Mzungu rada. Ah, rada. Mbogi ta? Mbogi tambla. Mbogi tambla. Kwa nini mbogi ya meja nini? Ah, hey, mbogi ya meja, mbogi tambla. Meja ni bazu. Lakini mbogi ni mbili. Mbogi ni ngapi? Mbogi ni mbili. Mbwexze. Mbogi genje. Mbogi genje na mbogi. Na mbogi tambla ya meja mgenge. Meja mgenge. Eh. Hey. Mbogi bazu. Icon. Icon, meja. Icon. Ama ya jali buda. Ado speak na sio nasema to this mbogi genje. Hawezi this mbogi genje. Hakuna ku this Gaza. Hawezi this Gaza. Hawezi this Gaza. Hawezi this Gaza. Hawezi this Gaza. We keep you. Na huko tuko Dandora. Dandora. Bezo me to follow na Kasarani ni yake. Na mpigia